Ninachotaka kusema ni kile alichokisema makamu wa rais kwamba kwenye kufanya kazi zenu kuna professionalism, utaalamu wako uliosomea binafsi, lakini kuna kujiongeza kutumia common sense yako. Kwa pale mnapoona inaweza katumika vizuri, tumieni vizuri common sense, jiongeze, fanye kazi, tuwatumikie wananchi. Baada ya kusema hayo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukafanyeni kazi. Asanteni sana.